Watu wanaponiangalia wanafikiri mimi sijui michezo. Mimi nilikuwa nacheza mpira na kupiga chenga mpaka nakalia mpira wenyewe. Na ukaliana hakuna mtu akupigwa chenga. Nilikuwa nakaa kwenye goli nafanana na Emmanuel Okala au Mambo Sasa. Yaani ikitokezea namna hivi hapa nikitinga pale kwenye goli namna hivi. Yaani mimi alafu kufunga mimi nafunga kama Gattuso. Yaani wao napiga kwa kushoto kwanza mimi nafunga kwa kushoto, sifungi kwa kulia. Mimi michezo mimi hapa ndio nyumbani kwako. Utaona safari hii.